Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7 neno la Mungu linasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo wa juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Lakini pia mstari wa hapo hapo Ufunuo 13 mstari wa 7 inasema kwamba tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza Mungu wakati huu ni sahihi kabisa kwa ajili ya kujifunza mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu sasa hivi. Na kila kitu ambacho nakiona, nataka nikufahamishe tu ni kwamba kilitabiriwa na kinapatikana kwenye maandiko. Anaheri yule asikiaye maneno haya. Ikimpendeza Mungu, tutamtazama mpinga Kristo, tutatazama nabii wa uongo, tutautazama sasa mfumo mpya duniani, lakini pia tutahitimisha kama tukiwa na muda wa kutosha. Lakini maandiko matakatifu yani Biblia yanaeleza habari za kipindi ambacho kinajulikana kama kipindi cha dhiki kuu au siku ya Bwana. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 21 neno la Mungu linasema kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa wala haitakuwapo kamwe. Hiki ni kipindi ambacho hasira ya Bwana itawaangukia wanadamu wote ambao wamegeuza nyuso zao mbali na Mungu. Kitabu cha Isaya 13 mstari wa 9 neno la Mungu linasema tazama siku ya Bwana inakuja, siku ya hasira kali, ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Siku hii si kwa ajili ya watakatifu ambao wanaishi duniani. Hasira ya Bwana itawajia wanadamu ambao wameamua kuifuata miungu ya dunia hii, yani ibilisi.